Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani, ndugu zangu wa Islam, shukurani za dhati zimwendee muweza asiyewezwa na chochote chenye kuwezeshwa mbinguni na ardhini, na si mwingine ni Allah tabaraka wa taala. Na sala na salamu ziende kwa kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naweza nikawa maarufu kwako, au kuna wengine mnaweza kawa hamnifahamu, najulikana kwa jina la Sheikh Khalifa Saleh Makarama. Ni moja katika madai, miongoni mwa madai ambao wako katika ardhi yetu hii ya Tanzania, insha Allah, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anakadiria uwezo na afya katika kumtangaza yeye, na ndo kazi ambayo tunaoifanya. Lakini licha ya hayo, kazi zetu zingine ni kusaidiana kumuomba Allah tabaraka wa taala, na njia tofauti tofauti ambazo tunazozitumia kumuomba Mola wetu mlezi ili atusikie, ili atuponye maradhi yetu, atujalie afya zitengamae, lakini pia vile vile atufungulie maisha yetu yaweze kuwa kadiri ambavyo vile tunavyotamani na atakavyotuwezesha Allah tabaraka wa taala. Leo hii nimepata fursa ya kualikwa na ndugu yangu, kaka yangu kipenzi, Sheikh Abul Qasim, katika kituo chake pendwa kinachojulikana kwa jina la Abul Qasim Dua Center, na amenialika kutokana na dua kubwa iliyoandaliwa, dua ambayo itakayofanyika tarehe 31 mwezi wa 12 2023, yani ni tarehe ambayo baada ya hapo tunauaga mwaka huu wa 23 tunakwenda mwaka wa 24. Kwa nini dua hii inafanyika? Kwa nini akanialika? Kwa nini tumuombe Allah tabaraka wa taala siku hii? Ndugu zangu Waislamu, tunakwenda kuugawa mwaka, na mwaka huwa kuna mambo mengi. Mwaka una dhiki zake, mwaka una faraja zake, mwaka kuna matarajio yake, mwaka kuna mipango mingi ambayo mwanadamu huwa anakuwa nayo na kutamani dhiki na tabu alizopitia mwaka huu uliokwisha au unaokwisha asizipate tena mwaka huo unaokuja panapo uhai, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini licha ya hiyo, kama ni faida aliyoipata mwaka huu, basi mwaka utakaokuja apate faida kubwa zaidi, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kama ni maradhi, basi asivuke nayo mwaka akaenda nayo. Ni kama vile unavyoona hata hawa washirikina wa kichawi huwa kila mwaka unapofika wana renew uchawi mpya, kwa kukaa kutafakur, kufikiri na kujua kwamba uchawi tulio renew mwaka uliokwisha kupita, je, umepata matibabu kiasi gani? Umewezekana kiasi gani kwa wanadamu na mashehe wenye kujua? Sasa wanalinyu uchawi mwingine ili mradi kuweza kutengeneza kitu kipya. Sasa hii dua ambayo tunakwenda kuifanya tarehe hii, cha kwanza ni kumuomba Allah tabaraka wa taala aondoshe dhiki, tabu ya mwaka huu uliokwisha kupita. Lakini mwaka tunakwenda nao, mwaka usiogawanyika wa 2024, Mwenyezi Mungu alete kheri kubwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na tukakaa mimi na ndugu yangu Sheikh Abul Qasim, tukaonelea dua gani ifanyike. Tukaona dua ambayo inatakiwa kufanyika kwa kupindua mwaka ni zinguo ambalo litakwenda kumzingua mwanadamu. Zinguo maana yake ni kuteremsha dhiki, tabu, tafurani ulizokuwa nazo zibaki sehemu moja, na we uende ukiwa salama. Lakini kama ni faida, mafanikio makubwa yawe makubwa zaidi mwaka utakaokuja kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Hii ndio taarifu ya hiki ambacho ninachokuleteni leo, na hii ndio sababu ya mimi Khalifa Sheikh Saleh Makarama kualikwa katika kituo chako pendwa cha Abul Qasim Dua Center, nikiwa pamoja na Sheikh Abul Qasim Dua, nikiwa pamoja na Sheikh Abul Qasim. Dua gani tunakwenda kuifanya? Na nitashiriki kwa kiasi kikubwa, kama sio asilimia 100 peke yake, basi hata 1000 ikibidi, kumuomba Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wapenzi wangu wote, wale mnaonifuatilia wote, Waislamu wote na hata msiokuwa Waislamu, njooni tuje tumuombe Allah tabaraka wa taala, kwa sababu tunalokwenda kulifanya sasa hivi ni jambo ambalo huenda ulitaraji siku moja katika maisha yako ulipate jambo hili. Huenda ulikuwa na tamanio upate kitu cha namna hii. Huenda ulitamani upate dua ambayo action zake ni pale pale au ni papo kwa papo, pale ambapo unapomuomba Allah tabaraka wa taala na analeta majibu. Kuna vitu vinavyoitwa khawasi. Kuna kuomba dua bila kuwa na khawasi,
na kuna kumuomba Mungu Mwenyezi Mungu una siri ya kile unachokiomba. Siri ya kile tunachokwenda kukifanya ni hiki hapa. Sikiliza sasa siri na kila mmoja apigane kuingia katika dua hii. Kwa sababu dua hii itakuwa na utaratibu wake, kuna maandalizi yake, kuna mambo mengi ambao utachangia sadaka ya shilingi 20,000 fedha ya Kitanzania. Sadaka ya shilingi 20,000 fedha ya Kitanzania. Narudia kwa mara ya tatu, sadaka ya shilingi 20,000 fedha ya Kitanzania. Kwa nini sadaka ya shilingi 20,000? Kuna mambo yanatakiwa yaandaliwe, utayasikia hapo mbele inshallah. Kama sio sehemu hii ya kwanza, basi hata sehemu ya pili kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, dua tunayokwenda kuifanya, jina ambalo tumependekeza liwe jina ambalo litatumika kwamba watu wapate taarifu kwamba tarehe 31, 12, 20, 23 kwenda tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 ni dua ijulikanayo kwa jina la wafqu al-musabbah. Wafqu al-musabbah ndio dua ambayo tunakwenda kuifanya kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Tafsiri yake kwa urefu wake ni jamvi la Nabii Suleimani alayhi salam. Ni jamvi la Nabii Suleimani alayhi salam. Jamvi ambalo lilikuwa lina siri kubwa. Jamvi ambalo lilitumikishwa jamvi hilo kufanya mambo mengi aliyokuwa akiyataraji kuyafanya Nabii Allah Suleimani, kwa pete aliyokuwa akivaa Nabii Allah Suleimani, pete ambayo ilikuwa ina wafqu. Ilikuwa ina wafqu maalum. Ndio maana tukaita wafqul musabbah, yani jedwali lilotengenezwa na kuitwa wafqul musabbah, ambayo hiyo asili yake ilikuwa katika pete ya Nabii Allah Suleimani. Aliweza kufanya kila kitu. Sasa sisi tunaitoa wafqu hiyo katika pete ya Nabii Allah Suleimani, tunaiweka katika jamvi ambalo kila atakayeshiriki dua hiyo kwa kutoa gharama hiyo atavuka katika wafqu hiyo al-musabbah, na pale kuna mambo mengi yatakayojiri, yatakayotokea kwa nguvu ya wafqu hiyo. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na sihiri au chawi, jamvi hilo baada ya kuwa limetengenezwa, kitambaa kimeandikwa wafqu hiyo, lakini kikashonelewa katika jamvi, jamvi ambalo litashonwa na mwanamama ambaye ametoka kujifungua, bado ananyonyesha. Kuna mambo mengi tumezingatia, na ndio maana tukasema kuna vitu vinavyoitwa siri katika dua. Ambaye ataandika, atanitengeneza na kulishona jamvi hilo, ambalo jamvi hilo kila Muislamu atapita juu ya jamvi hilo. Jamvi ambalo Muislamu atakapopita, kama utakuwa na njia au na uchawi katika mwili wako wa aina zote unaojua, utatoka katika njia tatu utakapofika mahala hapo. Cha kwanza, kuna mtu atafika katika jamvi hilo baada ya kupiga hatua ya kwanza, kukanyaga jamvi hilo kwa mguu wa kulia kisha akakanyaga kwa mguu wa kushoto. Lakini baada ya hapo atakapofika katikati ya jamvi hilo, yani mguu wake wa pili kukanyaga, na atakapokuwa amesimama sawa sawa, kama itakuwa ni aina ya uchawi, cha kwanza linaweza likakukamata tumbo. Pale pale tumbo litakukamata, lakini tumbo lenyewe litakuwa ni la kuendesha. Lakini hautoendeshea pale kwa sababu ni sehemu itakuwa ni takatifu, itakuwa ni sehemu maalumu ile. Kwa hiyo utakapotoka, basi kama utajisikia tumbo, tutakuruhusu ukimbilie mahala maalumu ambapo patapokuwa pemeandaliwa, ukakidhi haja zako. Lakini huku unaangalia, ukitoa kitu cha tofauti, basi utakihifadhi na kukikosha ili tukwambie ni kitu gani na asili yake ilikuwa ni nini. Lakini huenda mwingine anaweza kawa pale pale harufu ikamtoka katika mwili wake ya ajabu itakaoambatana na jasho kali. Watu wasimbeze, watu wasimtenge, anakwenda kumaliza dhiki zake. Na ukiona hali ya tofauti imekukuta, usifanye haraka kutoka katika jamvi hilo. Endelea kusimama pale pale mpaka ambapo tutakwambia kwamba hapo sasa toka katika jamvi hilo, kwa sababu sisi kuna macho tunayaona. Tutakuwa tunatazama pale, na kuna elimu inaitwa firasa, farasa, kayafa na arruhana. Tunaona mambo mengi, tuafahamu mambo mengi. Tukikutazama tunajua huyu sasa kwa hatua aliyofikia, sasa basi anaweza akapita kumalizia mguu wa tatu na akatoka kabisa. Lakini kama itakuwa ni mashaitani wa kijini na wa kibinadamu, kuna mwingine anaweza kaingia katika jamvi hilo wafqu al-musabbah, akisimama katikati atajisikia kana kwamba amepigwa shoti. Kama ushakupigwa shoti ya umeme, basi unaweza kujikuta umepigwa shoti ya umeme sehemu ile, na ukajikuta umehadaika, usipate tabu. Simama, hata kama itapiga mara mbili mara tatu, kuna kitu kikubwa kinaenda kukuvuka.
na ukihofu ukakimbilia kutoka nje ya jamvi, basi unaweza kujikuta ukaacha baadhi ya mambo na mambo mengine ukaondoka nayo. Simama pale katika jamvi mpaka utakapokuambia sasa vuka, nenda. Lakini kuna wengine watahisi kuvibrate mwili wao, mwili wao utakuja utakuwa unacheza, basi simama hapo hapo, kwa sababu kuna tukio ambalo tunatamani tulione na iwe sababu ya kufanya zinguo la mwili wako na ukae salama kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, kama haitoshi, kuna watu watasikia kupiga kelele, sisi tutakuruhusu piga kelele. Kuna watu watajisikia kupandisha, tutakuruhusu usijikaze, pandisha. Lakini jini huyo sharti yake hata kutupa chini kwa sababu ya maeneo utakayokuwa umesimama, isipokuwa atapiga kelele kuomba, na kuombeni mnisamehe na mnitoe maeneo haya, nitoke kama vile ilivyokuwa kwa Abu Dujana alivyoandikiwa barua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shaitani yule alipiga kelele na kuomba atolewe barua ile ili aweze kutoka. Ndivyo ambavyo mashaitani watapiga kelele maeneo hayo, mpaka pale ambapo tutakapomruhusu jini huyo atoke, na tutampa masharti sehemu ya kutokea. Si kila mahala shaitani au jini anatakiwa atoke. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana yajri min ibni adam majra dami fi lahmi, hakika shaitani anatashakar katika kiwiliwili cha mwanadamu kupitia mishipa ya damu, mishipa ya damu ya mwanadamu. Na kwa nini mwana shaitani amepata uwezo huu? Kwa nini jini amepata uwezo huu? Haya ni mambo ambayo sehemu ya pili ya mada hii ya kuelezea dua hii ya wafqu al-musabbah nitaelezea pale jini wa kwanza ajulikanaye kwa jina la Sumayya alipoambiwa na Mola wake mlezi, ya Sumayya, ewe Sumayya, tamanna alayya shay'an, tamani juu yangu mimi Mola wako unachokitaka. Sumayya alitamani mambo matatu. Miongoni mwa hayo mambo matatu tutaelezea, na ndio maana jini akawa na uwezo wa kutashakar na kujigeuza katika namna tofauti tofauti, na hivyo ana uwezo wa kutashakari katika mishipa ya mwanadamu katika nyama yake. Kwa tutamwambia asitoke anapopataka yeye, kwa sababu akitoka anapopataka yeye atakuachia madhara, atakuachia tabu ambayo inaweza kukusumbua. Akitimiza masharti hayo tutamruhusu anatoka, na hautapandisha tena katika maisha yako yote kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na kuna wengine walikuwa wanahisi wamebeba, kama wewe katika maisha yako unahisi katika mgongo wako, katika kichwa chako, mwili wako, kuna kitu cha ziada unacho, unahisi umebeba kitu kizito katika mwili wako, na kukitoa ndo furaha yako, ndo faraja yako, lakini hakitoki. Kuna wengine wakifika pale katikati watatua kitu hicho, watahisi kuna kitu kana kwamba umebeba mtu sasa anashuka, utajisikia mwepesi wa ajabu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na na imani nyinyi mnaonitazama, kila mmoja anaamini haya yanawezekana pale ambapo anapotangulizwa Allah tabaraka wa taala, na siri zile za kumuomba Allah tabaraka wa taala zitafanyika kwa ukubwa wake na uadilifu wake. Lakini kuna wale ambao asili yao wanakula vyakula vya usiku, akilala mtu anaoteshwa anakula usiku, na akiamka muda mwingine anasikia mpaka kichefuchefu, anahisi kuna watu wanatamani kuna kitu wakiteme, lakini hawezi kutokana na mazingira alionayo, hawezi kwa sababu ni mazingira sio ya kibinadamu ya kawaida, isipokuwa ni ya kisihiri, ya kichawi. Kuna mtu atafika pale katikati atataka kutapika, na hatotoka pale isipokuwa ametapika. Kutakuwa kuna mabeseni maalum yameandaliwa, litaletwa lile beseni pale, ataamuliwa kama ni khadimu sihiri avitoe vilivyopo tumboni, atatapika, na kama ni uchawi utatapika hapo. Na dua hii tumeifanya mahala pengi sana. Tumeifanya katika ardhi ya Mombasa, tumeifanya katika ardhi ya Tabora, katika wilaya tofauti tofauti, tumefanya pale Skonge, tumefanya katika wilaya ya Sengerema, na sehemu nyingi ambazo tumekwisha kutembea kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, na makubwa yamekwisha kutokea. Sehemu ya pili tunayotaka kwenda kwa sasa, kabla ya kwenda sehemu ya pili, ni kuelezee wafqul musabbah ni kitu gani hicho ambacho watu watapita juu yake. Ni wafqu maalumu iliyofichwa ambao uenda unaweza kuwa unaijua na usijue matumizi yake, na uenda unaweza kuwa hauijui. Sasa leo ngoja nikufahamishe, wafqul musabbaha ni majina yenye nguvu ya Allah tabaraka wa taala, Mola wetu mlezi. Majina haya ni haya yafuatayo, ambao sehemu ya pili katika darasa langu hili la kuendea hiyo 31 12 2023, siku ambayo tutakuwa tunagawa mwaka huu wa kupokelea mishahara, huu wa mipango mingi tunaoipanga, huu ambao bajeti zetu tunazitengeneza hapo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, basi sikiliza hiyo wafqul musabbaha maana yake nini.
Cha kwanza miongoni mwa vitu ambavyo au majina yaliotengeneza wafqul musabbaha ambayo ilikuwepo katika pete ya Nabii Allah Suleiman iliyompa nguvu kutawala majini, iliyompa nguvu kutawala binadamu, iliyompa nguvu kuamrisha upepo na vinginevyo vingi ambavyo kutokana na muda hatuwezi kuvitaja ni majina haya yafuatayo. Kama unaweza kuandika mahala, andika. Jina la kwanza linaitwa Al-Fardu, ndio jina lilokuwepo katika pete ya Nabii Allah Suleiman. Al-Fardu, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa ta'ala nitakuelezea sehemu ya pili nguvu ya jina hili kwa idhini yake Allah tabaraka wa ta'ala. Lakini jina la pili anasema Al-Jabbar. Al-Jabbar ni jina la pili linalotengeneza wafqul musabbaha. Lakini jina la tatu Al-Khabir ndio jina ambalo ni la tatu linalotengeneza wafqul musabbaha. Lakini jina la nne ni nasema kwamba Al-Zahiru, Al-Zahiru. Lakini jina la tano ni Ash-Shakur. Lakini jina la nne, la sita, anasema Al-Thabitu. Lakini jina la saba linajulikana kwa jina la Az-Zakiyu. Yote tutaeleza ukubwa wake, nguvu yake na utukufu wake. Lakini sehemu ya pili, kabla ya kuvuka kwenye musabah, kabla ya kuvuka hiyo wafqul musabah, kabla ya kuvuka, yani kupita pale juu, mwanadamu ataenda kwanza, kuna ng'ombe, kafara ya ng'ombe. Kwa nini ikawa ng'ombe? Tutaelezea sehemu ya pili. Kwa nini ikawa kafara aliyotumia Nabii Allah Musa alayhi salamu mtu kufufuka? Akasema siri iliyofichikana ya mtu aliyemuua na ng'ombe alipatikana vipi, na baada ya kupatikana kwake kuna mambo gani yaliyojiri na kutokea? Kwa nini tutumia kafara hiyo? Nitakuelezeni pale baadaye katika sehemu ya pili. Kwa utashika yule mnyama, utawekania, ya Rabbi huyu mnyama ndio kafara yangu. Na ndio maana ile shilingi 20,000 utakayoitoa lazima kuna vitu vichangie. Ya Rabbi hii ndio kafara yangu. Damu yake inamwagika leo. Nyama yake inaitwa kafara. Ya Rabbi napita kwenye wafqul musabbah. Nijalie Mola wetu. Nijalie Mola wangu. Dhiki zangu, matatizo yangu. Ya Rabbi wewe unajua dhiki ninazozipata kulipo ninavyojua mimi. Ya Rabbi wewe unajua alipotokea, ya Rabbi. Ikiwezekana yarejee alipotokea. Navuka pale kwenye wafqul musabbah. Niondoshe kwa baraka zangu na kwa baraka zako na utukufu wako ya Rabbal Alamin. Kisha unavuka katika wafqu al musabbah. Mengi nitaeleza sehemu ya pili, ndugu zangu Waislamu, yajayo yanafurahisha. Lithamini jambo na jambo, lithamini jambo na jambo litakuthamini. Namba zitapita hapo kwa ajili ya kupiga simu, namna ya kushiriki dua hiyo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Tuna miezi karibia miwili kama somo tatu ambayo watu wanaweza kujiandaa kwa nguvu kubwa, na inshallah tutafanya mikutano katika ardhi hii ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kwa katika maeneo ya karibu, ili watu waweze kujiandikisha kwa humu waliko ambao nimealikwa na ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Abdul Qasim, na nitautendea haki kwa maana ya kunitendea haki. Wewe ambao tujaonana muda mrefu, tukutane, tufatilie. Kituo chetu kipo hapa Kiziwiani inshallah. Tutakuelekeza ni maeneo gani kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala pale utakapopiga simu. Wa aqul lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.